Sisi tumejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yametimia kwa 90% na nishukuru sana. Ina maana timu nzima IHEFU kwa sababu tangu tumetoka Kigoma, tumerudi nyumbani kufanya maandalizi ya mchezo huu. Tunajua tuna mchezo mwingine nyumbani, kwa hiyo ukiwa mwenyeji wa mchezo, maandalizi yanatakiwa yafanyike ya kutosha ili uhakikishe unapata point 3. Sasa na taarifa zilikuwa zinaonyesha kwamba kikosi kiliacha kidogo kambi yake kwenda kuweka kambi Kiela. Vipi taarifa hizi na pengine maandalizi ya kule ambapo mlitoka, kwa maana kwenda nje kidogo ya eneo lenu mlozoea, maandalizi yamekwenda kukamilika kwa asilimia ngapi? Kiela ni sehemu ya Mbeya, ni kama vile tuseme tulikuwa bado tuko nyumbani, kwa sababu ni kama vile unatoka chumbani unaingia sebuleni. Ni sehemu ambayo iko katika jiji la Mbeya, na sisi kwenda sio mara ya kwanza, tushaenda mara kibao tangu msimu uliopita. Ni kwa sababu tu ya sehemu moja hapo ambayo iko katika jiji la Mbeya, na kikubwa ambacho tulienda kule, tulitoka away na tulienda kufanya maandalizi kule kwa sababu uwanja wetu ulikuwa na marekebisho hapa na pale. Unajua tangu tulivotoka Kigoma tumerudi, uwanja ulikuwa na marekebisho mengi, tukaona tusiwabuguzi watu wa uwanja, tuwaache na maandalizi yao ili wakamilishe na wao malengo yao katika masuala ya miundombinu ya uwanja. Tukasogea pembezoni kwenda kukaa huko kwa muda wa juma moja, ina maana wiki moja. Tumerejea kwa sababu pia tushaenda mara nyingi, na sio Kiela pekee yake, tushaenda Tukuyu ambapo pia nalo tunafanya maandalizi yetu, yote nikiwa ni sehemu ya jiji la Mbeya, na ni sehemu ambayo tunaona kuna utulivu wa timu yetu kukaa na kufanya maandalizi endapo kama itatokea kuna sababu ambayo inatupeleka kule ya kutulazimu tutoke nje ya Mbala. Lakini hakutokuwa na kusudio maalum labda kwa sababu ya mechi, hapana. Tulisogea kule kwa ajili ya kuwapisha wenzetu walitumba waendelee kufanya maandalizi ya uwanja, tukafanya mazoezi sehemu tofauti, tukaenda huko. Pengine wale wanaohisi kwamba pengine ilibidi IHEFU itafute chimbo kidogo kwa ajili ya kuweka mikakati mikubwa dhidi ya Young Africans, wajue sio hivi. Sisi sio timu ya kusema ukitaka kucheza na Yanga, Simba, Azam, Singida, ulaba kucheza na Namungo au kucheza na Mashujaa hadi utoke nyumbani kwako uende ugenini, hapana. Msimu uliopita tulimfunga Yanga, hatukutoka kwenda popote. Tulitoka Geita, tulicheza na Geita, tukasafiri usiku, tukarudi Mbarali, tukapumzika siku moja tu. Baada ya siku mbili mbele tukacheza na Yanga. Hatukuwa na mapumziko ya kutosha, hatukwenda kuweka kambi sehemu yoyote, na tulicheza na Yanga, tukamfunga. Kwa hiyo watu wasifikirie imani tofauti au kwa sababu tumeenda huko kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya Yanga. Hapana. Sababu nilizoeleza ni kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sisi sio timu za kusema ukicheza na Simba, Yanga, Azam au timu yote uingie chimbo urudi ndio ucheze. Hakuna mpira hivyo siku hizi. Mpira hivyo siku hizi, maandalizi ya kiufundi, saikolojia ya wachezaji, support ya mashabiki na ifuti yako uwanjani, unapata matokeo unayohitaji. Benchi la ufundi lina kauli gani baada ya kambi hiyo ya juma moja kulekea? Liko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu moja sehemu ya jiji la Mbeya pia hali ya hewa inalingana. Nashukuru Mungu tumeenda vizuri, tumerudi vizuri. Na tumerudi nyumbani, leo ni siku ya 4 inaenda. Kwa hiyo tushafanya maandalizi pia tukiwa hapa kwa sababu siku zimeshabiana, na kama sheria inavyosema siku kadhaa kabla ufanye mazoezi katika uwanja wako unaochezea mechi, sisi tushafanya mazoezi. Tuko sawa. Kilichobaki ni Mwenyezi Mungu, tunamuomba atusaidie kesho tuwe na siku njema tena yenye furaha. Alama tatu ndani ya michezo mitatu inaweza isiwe matokeo mazuri kwa timu kama IHEFU. Pengine mikakati iko namna gani sasa kuelekea kwenye mchezo wa 4 ambao ni mgumu pia kama ile ambayo imepita? Mikakati ni tupate pointi tatu, tukikosa moja. Swala la kufungwa tulipi kipaumbele sana kwa sababu tunacheza nyumbani, na tuna imani kubwa support ya mashabiki na jinsi tulivyojiandaa, lazima tuhakikishe tunapata pointi tatu zingine katika mechi hizi za ligi tunacheza. Maandalizi ya mechi ya kesho ni kama maandalizi ya mechi zilizopita, na kikubwa niwaambie tu wana IHEFU waje kuisupport timu yao. Tunacheza mara nyingine na Yanga. Kumbukumbu ya msimu uliopita ni kama vile waiweke pembeni, tuitafute rekodi nyingine kesho ya kupata matokeo tukiwa nyumbani. Sisi tunataka tuendeleze kupata rekodi nzuri mbele ya Yanga tukiwa nyumbani, sio kwa kufikiria kwamba tulichokifanya msimu mwaka jana basi ikiwe ni kwa sababu msimu mwaka jana au mechi mwaka jana ilikuwa na vitu vingi, lakini mechi hii ina vitu vingine. Kwa hiyo sisi tunataka tuendelee kupata rekodi, na sio kwa Yanga peke yake, timu yoyote ambayo inakuja nyumbani tupate basi ule muendelezo wa kupata matokeo mazuri mbele yao, na labda watu wasione labda tukikesho tutakapomfunga Yanga basi onekane tu IHEFU anamfunga Yanga. Labda niwaambie watu wasofuatilia rekodi za IHEFU kwa nyumbani, kuna timu kama Coastal Union hajawahi kupata matokeo ya ushindi mbele ya IHEFU kwa nyumbani. Kwa hiyo ni rekodi ambayo sisi tunazo. Coast sisi tangu tumepanda ligi kuu hajawahi kushinda ndani ya uwanja huu. Watu wasije kaona kwamba wasione tu kwamba tukiwafunga Yanga kesho waone tu kwamba kwa sababu Yanga, hapana. Coast hajawahi kushinda uwanja huu. Sawa. Kwa hiyo ni sisi tunajiwekea rekodi zetu. Coast hajawahi kushinda uwanja huu. Kwa hiyo na sio timu hizo tu,
Sawa. Hata Tanzania Prison hajaye kushinda katika uwanja huu. Mbeya City kipindi iko ligi kuu hajaye kushinda katika uwanja huu. Kwa hiyo watu wasiangalie tu namna gani tunacheza na timu zingine waje na mindset kubwa, hapana. Kila timu katika tunajinasibu kwa sababu tuko nyumbani. Na wao Yanga wangekuwa na uwanja wao nyumbani, wangeka rekodi yao. Yaani kwamba wangekuwa na uwanja wao. Wangekuwa na uwanja wao na wao wangejinasibu kama sisi tunajinasibu. Sisi tunajinasibu kupata matokeo mazuri mbele yao kwa sababu tuko nyumbani. Yaani uwanja kwetu sisi wenyewe kwa gharama zetu tumetengeneza. Kwa maana wao wangekuwa na cha kujilingia, wangekuwa na uwanja wao, wangetamka rekodi ambazo kama sisi tunazitamka saizi kwamba kuna timu zikifika katika uwanja huu hazipati matokeo ya ushindi, draw wala sare. Umesema kwamba kufungwa hamkipi ni kitendo ambacho hamkipi kipaumbele sana kwenye mchezo huo. Ni kwa sababu mnadhani haiwezekani au mnadhani sio rahisi kwa Simba kufanya, kwa Young Africans kufanya hivyo? Mpira wa matokeo matatu, lakini unapoenda vitani silaha ya kwanza ni kujihakikishia unashinda. Mtu yeyote ambaye anayekwenda kutafuta kitu kwa nia ya kupata furaha au kuona amenufaika na kitu fulani, matarajio ya kwanza anakuwa ushindi. Na naomba niwaambie mpira una vitu viwili. Mpira si wadui, sawa, mpira ni ushindani. Kwa sisi tunavyocheza na Yanga kesho, niwaambie tu watu, sisi na Yanga hatuna wadui. Sawa. Kwenye mpira kuna ushindani. Kwa hiyo unapokuwa mshindani wa mtu au unapotaka kushindana na mtu, kuna matarajio yako lazima ujiwekee. Na sio peke yake Yanga, sisi tunajiandaa kupata matokeo na timu zingine ambazo zinazofuata. Kwa sababu Yanga wao wana mechi zao, wamecheza, wamefanya vizuri, na siku na mechi zetu tumefungwa, zingine tumeshinda. Kwa hiyo kila mtu anapokuja kesho ni yake kuona timu yake inafanya vizuri. Ila kwa maandalizi ya sisi kama Mbogomaji ambao tumeyafanya mpaka sasa, uhakika kupata matokeo ya ushindi kesho tunayo kwa jinsi ambavyo tumejiandaa. Haijalishi tunacheza na Yanga. Hata ingekuwa timu nyingine yoyote, tulikuwa tayari tuna matarajio yetu ya kuhakikisha kwamba kesho tutapata matokeo ya ushindi kutokana na wachezaji walivyojiandaa na jinsi concentration yao ilivyokuwa kuhakikisha kwamba timu lazima ipate matokeo ya ushindi. Mara mwisho tulicheza hapa na timu ya Kagera tulishinda goli moja bila. Kesho tumeudi tena, tunarudi tena hapa nyumbani, tunacheza dhidi ya Yanga. Sawa. Kwa hiyo nini tulichofanya mechi iliyopita tukiwa nyumbani tulishinda. Ambacho tulichokiishia nyumbani, mashabiki wetu waliondoka na furaha mara mwisho hapa tukicheza. Kwa hiyo kesho lazima tutatafutie furaha nyingine, tufanye vizuri, na niwaambie tu mashabiki waje, wasiofie, wasio na mindset kubwa, na wale wanaokuja na matokeo mfukoni au kishoni kwao kwamba sijui mechi itakuwa IHEFU sio nini. Jamani yeye, mpira umebadilika, kila mtu amheshimu mwenzie. Anayekuja kwa kutudharau ataondoka kichwa chini. Mechi ya mwisho Yanga waliacha hadi mabendera yao na matambara yao hapo. Kisa walikuja na matukio mfukoni. Kwa kesho waje kwa kutuheshimu. Kwenye mchezo uliopita umezungumzia ni kama uongozi ulitoa ahadi kwa wachezaji wapo mkipata matokeo mazuri basi kulikuwa na kitu ambacho walikuwa nakipata kama bonus kwa ajili ya mchezo ule. Na kweli walivunja rekodi ya unbeaten 50 kwa Dar es Salaam Africans na zawadi zikatoka. Safari hii iko namna gani ikiwa ni mchezo wa 4 huko? Maokoto yako mengi sana. Yaani ukizungumzia bonus kwa timu yetu ni kitu cha kawaida. Tangu mchezaji anasajiliwa tukishakaa cha kwanza kila mechi ina maokoto yake. Lakini maokoto yanapanda. Kila mechi yanapanda. Yaani tunaanza mechi ya kwanza, kila mechi maokoto yanapanda. Kwa hiyo mechi ya kesho ina maokoto yake ya kutosha kwa kutoka kwa mkurugenzi wa timu, bodi ya kugenzi ya timu, uongozi, mashabiki, wadau kutoka nje ya timu. Sasa, kila mtu analeta maokoto yake kuona sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo mhimili wa IHEFU umesimama imara. Halo, yani kwa mechi ya kesho maokoto yani siwezi kukadiria, ni mengi sana. Ni mengi sana. Kwa hiyo ni wachezaji tu jitada zao kuhakikisha kwamba tunawachukua yale, na kama unavyojua kesho ni tarehe 4. Kwa hiyo tunaanza mwezi huu, tumeingia mwezi wa 10. Ni mwezi ambao utakutana na salari yako ya mwezi na unakutana na maokoto ya kuyafunga Yanga. Kwa hiyo maokoto yametoka sehemu mbali mbali. Yapo ya kutosha, tutapambania tuyapate. Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza mchezo huu, mnafahamu kwamba mnakwenda kukutana na timu ambayo haijaruhusu hata goli moja kwenye ligi msimu huu. Nafunga magoli mengi zaidi 11. Kesho atafungwa hapa Yanga basi. Kama hajawahi kufungwa hata goli moja. Hata goli moja. Kesho atafungwa na IHEFU. Kesho. Yeah. Yaani kama hajawahi kufungwa na timu yote bao hili, IHEFU kesho atafunga hapa bao moja. Na nyie hii mambo ya kuvunjavunja mwiko mlivunja, alikuwa anataka unbeaten 50. Safari hii tena. Wewe umesema Yanga hajaruhusu bao. Ndio rekodi yao ilivyo. Kesho kwa mara ya kwanza Yanga wanaruhusu bao. Mbele ya wajukuu au wajukuu ambao kesho kwa mara ya kwanza Yanga anaruhusu bao katika uwanja huu tena. Hilo litakuwa la ushindi au vivyo vitakavyokuwa? Yaani wewe niamini mimi wataruhusu bao. Ilio hapo. Poteza alama tatu. Ilio liwe la sare, liwe la kupoteza ila nyavusu. Kwa mna clean sheet kesho.
baba Diala ana clean sheet mbele ya YFU katika uwanja huu. Labda asianze. Kama huyo msheli ndo kabisa huruma wakimweka. Yaani akicheza msheli ndo kama muombe wenu wa uani. Yanga sawaje kufungua. Kesho watafungwa. Yaani nyavu zao zitaguswa kwenye uwanja huu. Shehe kuna kina PACOME zuzwa. Wakianzizwa anaitwa kuna mtu anaitwa Maximilian Zengeli. Baba, ya, tukisema kila mtu ataja watu wake hapa. Mimi na wachezaji takriban 26 ni mwasajili. Nikikupa sifa kila mtu mmoja utaanza kuuliza imekuaje. Tuache kila mtu anasifia alichokuwa nacho. Mimi najinasibu kwa wachezaji wangu kwamba wako vizuri na wataipambania timu kwa sababu tunaamini unapomchukua mchezaji au aje kwa timu yako kuna kitu mkiona atakusaidia. Ndio kile ambacho sisi tunajinasibu nacho. Kama mwenzio ana gobole, wewe una SMG, zote risasi zinaua. Ndio. Basi na sisi tutaua hapo. Bwana ndipo ambapo tunahitimisha.